Kwani kikweli swala hata mwenyewe nalichanganya, kila nichanganya kabisa. Halafu kibaya, hakuna mzizi mmoja ambaye atakufa. Kila mwenye imani kikubwa ni mwenyewe. Anza ninanipenda na mimi nakupenda, basi nakufa, kwa sababu ni sisi kumi ndio naenda mbinguni, sitaenda na mama yangu na baba yangu au baba yangu. Kwa hapa kikubwa ni mwenyewe. Una uhaba wa mama huko? Kwani una uhaba wa mama? Na sina shida kwa na mtu kama wewe, wala sina haja kwa na mtu kama wewe, wala sina haja ya kuwa kama mimi. Sina haja hata kidogo ya kuwa na mama kama mimi. Wewe mpenzi mkubwa, wewe sio sikia. Mimi nataka nijue kitu kimoja, kosa langu kosa gani ambalo nimekufanyia wewe mpaka umshinde kunisamehe? Au ina tatizo gani? Ulijui sitaki wewe na mwanangu, yaani sitaki mahusiano ya wewe na binti yangu. Na awali nikubali huna mahusiano naye, tena taacha taacha, lakini nakwenda sasa hivi napendeza tu. Kuna mwanangu sasa ujana naye ukasema mama nimekoma, nimekoma. Ehe, inakuaje? Nakwenda na nyaa tu kwa hela zangu. Mama, kwani kesho unaweza kuja? Wewe nani akupe umsubiri kwenye mji huu? Nani akupe kwenye mji huu? Wewe upewe na nani? Mimi sijakata. Sisi ni maskara kwenda kukubali. Lakini tuseme basi, tufanye kile ya kukutaka. Kwa hiyo ina maana mimi hata kama nikifanya mtu mwingine nikitembeza kwa mwanao ndio amenivesha. Ndio. Kumbe uvesha na nani? Uvesha na nani? Nani akupenda mtu kama wewe? Kumbe sasa mloga mwanangu mmempa barua hata manini? Ile aya ya kuonga onga bila hela. Sitaki wewe na mwanangu. Yaani sitaki mahusiano ya wewe na binti yangu. Kuna vitu naogopa kuzungumza nitakuvunjia hisi. Na sitaki kuzungumza mbele yangu. Lakini kikweli mama mimi nampenda sana. Kelele. Mama. Naapa kwa mbingu na ardhi, siwezi kumwacha mama. Unasemaje wewe? Labda mimi sikumjui mimi. Sisi mwanzo ambao tunapendana. Kwa nini? Kelele. Ndiyo mimi naumia kwa sababu unajua mimi mama mimi ni mwanamke. Mama ni kuumiza. Usiniletee ushuru. Usiniletee ushuru sasa kama kesho yako ushuru. Sisi unasemaje wewe? Unasemaje? Eti. Umerudia tena kuchukua pesa. Jamani. Naongea na wewe tatu, umerudia tena kuchukua pesa? Bakari, mbona unapenda fujo sana? Unataka majirani wote waanze kusikiliza tunaongelea nini hapa? Kwa nini kila siku ugomvi wako ni huo mmoja? Mimi nataka kujua habari za majirani. Nachokuuliza mimi, umerudia tena kuchukua pesa bila taarifa? Bakari, mimi sijaiba pesa, nimechukua pesa na ni kwa ajili ya chakula. Manake wewe ni mwizi, unaendeleza tabia yako ya wizi. Nimekuonya na maana wewe huelewi, si ndio? Nimechukua kwa ajili ya chakula cha mchana. Aliyekupa mamlaka kuchukua bila mimi kunishirikisha nani? Na wewe kumbe una hela ndani, kwa nini unaficha uwezi kuchukua si hela chakula? Alafu Bakari, mniache bwana, mbele mtu kama nisijaje bwana, mbona unakuwa hivyo? Wewe. Nini sasa unachokitengeneza hapa? Nilisema hivi. Kwa nini unakuwa kiasi hicho? Mimi kwa tabia zako sitaki na wala sihitaji kuendelea kuwa na wewe. Yaani sitaki wala sihitaji kuendelea kuwa na wewe. Haiwezekani wewe ukao unaniibia mimi tena unamwibia mumeo. Sasa mimi sitaki. Sitaki. Nisije nikakuchinja nikapata picha mbaya. Toka. Mimi sijaiba Bakari. Nimechukua kwa ajili ya chakula cha hapa ndani. Niachi bwana. Nini? Utaniumiza bwana nini? Bakari. Unasemaje? Na ungekuwa na mheshimu, ungekuwa wewe. Usimletee malaya mtoto. Usimletee malaya mimi kwenye huu mji ili kuonekana mbaya. Kukusamehe kwangu mimi wewe, kuanzia leo, kuanzia sasa, nisikie kwa kusema kwamba nampenda mwanangu. Na wewe usisikie kama unaendelea na mwanangu, nisije nikakusikia kukuona. Alafu kwanza familia gani sio na adabu?
kama nitakuwa na mtu mzee sina mama yangu nikamwona, lakini kwa sala la kumwacha mwana, kwa sala la kumwacha mwana mke wangu mimi kitu ambacho kiwezekana. Mama, mpumbavu usibaki na mke wako kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Unasemaje? Hiyo mwanzo na mwisho. Hiyo mwanzo na mwisho kusema nampenda mwanangu. Kama hiyo kauli yako sasa hata kuisikia. Kama ungekuwa na kama binti yangu, ungekuwa na adabu wewe na adabu zako. Baba yako ni mtu kama mimi kutoka mizimu yangu. Anaidhalilisha familia yangu, alafu baba anataka kuona mwanangu mimi. Labda hajataka tumoni mwangu. Nasema. Sahau hizo fikira zako ulizozaza kwenye kichwa chako. Nadhani nimeelewa. Sikuelewi. Tatu, wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Yaani vitu ambavyo wewe unaendelea kuvivumilia na kuvifumbia macho, mimi mwenyewe binafsi yangu siwezi kukaa kimya. Siwezi kuendelea kuona nanyanyasika na teseka, mwanaume hakupendi, hakusikilizi, hakujali wala hajui muhimu wako. Alafu bado eti unakaa unamsikiliza, unaendelea kukaa nyumbani kwake, dharau zote tunazokufanyia. Kweli? Unaweza ukaniambia hapa kitu gani kinakufanya uendelee kukaa? Hanifa shoga yangu, sio kwamba mimi sijachoka. Nimechoka mpaka amenifika humu. Lakini hujui tu ni kitu gani kinanifanya mimi mpaka leo nimevumilia kwenye hii nyumba. Mwanangu. Nampenda sana mwanangu. Na siko tayari kuona mtoto wangu anakuwa bila baba na mama, bila ya wazazi wake wote wawili. Na ndio maana mimi mpaka leo nimevumilia humu ndani. Huyu mwanaume hata mimi sasa hivi simpendi, simpendi kama yeye ambavyo anipendi pia. Lakini niambie. Je, natengeneza furaha yangu mimi binafsi au ya mwanangu? Hii ni kwa ajili ya mtoto wangu tu. Tatu. Wewe ni mwanamke wa tofauti. Hakuna mwanamke wa design yako katika karne hii. Wewe ni mwanamke wa karne ya zamani ambayo aliishi mabibi na mababu zetu. Lakini sio karne hii. Unaendeleaje yani kumwangalia mtu anakutesa, anakunyanyasa, hakusikilizi, eti unakaa eti unapigania haki ya mtoto wako? Hakuna mtu ambaye anapenda kukaa mtoto wake bila baba. Lakini inapobidi ni lazima iwe tu. Hakuna la ziada. Pengine labda umenizidi kidogo, lakini kuna kitu hukijui. Haujui umuhimu wa mtoto kuishi na wazazi wake wote wawili. Haujui ni madhaifu gani mtoto wangu atapitia kuishi na mzazi mmoja. Na hicho kitu mimi siko tayari kukiona. Nimeshashuhudia hivyo vitu sana kwa watu wengine. Mimi siwezi kuruhusu mtoto wangu kuishi na mzazi mmoja, na ndio maana navumilia vipigo, manyanyaso na kila kitu. Lakini sitatoka hapa ndani mpaka nione mwisho wake. Mpaka nione mwisho wa mtoto wangu. Siwezi tu kujiondoka. Haya, nikiondoka sasa hivi ataniambia nimekuondoa. Umefukuzwa. Sijafukuzwa nianze kujiondoa na virago vyangu kweli? Hapana, wewe utakuwa ni mpumbavu, ni ujinga kabisa usio na maana kabisa hata kichwani. Na siku nikiamua kufanya maamuzi yangu mimi, huyu mbwa atanitafuta mchana na usiku. Jua likimwakia, mwezi ukimwangazia. Lakini yote inafanya kwa ajili ya mwanangu tu. Anajipata boza nini? Ulizini kwenye litakaje? Si kwa kini tukana mwachini, kwani atanipunguzia nini? Ulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina exi, mina watu walutuma na mijini, atena si pepesi. Sasa mini mwogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi naye atuachani, ajue si rahisi. Kama ikiwa niende motoni, mapenzi shakuwa vita. Amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita. Alipanga kunipotezea wakati. Ah, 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 ah.
hata mazoe. Mimi na ye, mimi shafuta namba zake, mwambie afute zangu hata nikifa, mwambie ni asije msibali kwangu, mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki.